Abiria wa basi la kampuni ya Saibaba walicheleweshwa kwa muda wa saa 3:30 siku ya Jumanne tarehe 18 Desemba kwenye kituo cha Mizani Musata kufuatia mabishano kati ya Sumatra na madereva wa basi hilo. Basi hilo lilikuwa limeanza safari yake kutoka Ubungo, Dar es Salaam. Sakata hii iliyoanza saa 5 na kuendelea hadi saa 8:30 alasiri ilitokana na hatua ya Sumatra kuwapiga tiketi waendeshaji hao kwa kile kilichodaiwa kukiuka ratiba ya basi hilo ambalo madereva walitakiwa kulipa pesa taslimu 100,000 kabla ya kuruhusiwa kuendelea na safari. Kwa upande wao walitaka kulipia Arusha, kwani tiketi hiyo ya faini inaweza kulipa katika muda wa siku 7. Lakini maafisa wa Sumatra wakashikilia lile lile kwamba pesa zilipwe. Katika mabishano hayo, madereva waligutuka kuwa kumbe tiketi waliokuwa wamewapiga ilikuwa batili, nao wakashikilia kuwa hawatalipa wala kuwarejeshea tiketi hiyo kama walivyoomba maafisa wa Sumatra. Wakawapa nyingine na kuwataka wasaini fomu ya kukiri kosa. Je, palikuwa na hila fulani za kutowajibikia faini hiyo? Tunaomba ufafanuzi kutoka kwa Sumatra ili abiria waliocheleweshwa kufika Kampala, Nairobi na Arusha siku hiyo wafahamu ukweli wa mambo, wajue wa kumlaumu Sumatra au Saibaba. Oh.